Mambo ni hivyo. Ama ni aje? Hivyo. Tuko pamoja sio? Na mimi niko chonjo sana. Na nimejipanga sawa sawa. Ama ni aje? Wawache vitisho bwana. Kwa sababu Kenya hii sasa ni vitisho. Oh, watu wanauziwa uoga. Wanauziwa wewe ukikuwa na Ruto utafanyiwa hii. Wengine wanatumiwa EACC, wengine wanatumia DCI, wengine wanatumiwa KRA, wengine wanatishwa. Mimi nataka niwaambie, wacheni kuuzia Wakenya uoga. Kama mko na agenda, kama mko na plan, kama mko na program, uzia Wakenya. Wacha kuuzia watu uoga. Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana my friend. Sasa wewe unatutisha, ati unatutisha. Unatutisha nini? Sijui kama tunaelewana. Kenya hii si yako. Kenya hii ni yetu sisi wote. Wacha kutisha sisi. Kila wakati watu wanatishwa, magavana wanatishwa, wabunge wanatishwa, MCAs wanatishwa, sijui nani. Munatisha wa Kenya, why? Kama nyinyi mko na sera better, mko mnajua vile tutamaliza, tutaendesha Kenya better than hustler vile anajua. Si mkuje muambie wa Kenya hao. Wa Kenya wako na akili, wataamua. Nyinyi mnaelewa ama ni nyinyi tu watu matapeli? Ama ni aje?